Anayefuata sasa. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu. Makofi tafadhali kwa Andrew Charles akiperform huyu hapa ya Mboso. Niwalona niwe leo namtangaza sitaki nishauliwe namtangaza huyu hapa huyu nampenda huyu hapa huyu ananipenda sijalo kwa mimi mwenzenu ni mapenzi nayopatiwa mwana kanipa kisa kipapatilo nyama ya nyuma huyu hapa huyu nampenda huyu hapa huyu ananipenda sheba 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 adididididi sisemi nae sisemi nae sisemi nae sisemi nae huyo tunga ebe kulubia zina uti ya iwana kazwe sisemi nae Nampenda Uyo wapa uyo Ananipenda Ajijijijiji Satwende tilili Waonyeshe tilili Satwende tilili Waonyeshe tilili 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 Haya. Adam unasema naye usemi naye. Umejitahidi my brother lakini kufanisha na show ambazo zimepita. Nice try. Nataka nimsaidie Adam ambacho alikuwa anajaribu kukisema. Nisaidie. Ilikuwa mbaya. Oh. Wimbo mzuri. Mkubwa lakini yeye hajautendea haki. Yaani huyu ni Andrew ambaye mimi nimekuwa nikimuona mwaka mmoja uliopita. Hakuna kitu chochote ambacho kimeongezeka mzee wangu. Yaani style ya kichwa ile ile tafiki mjusi anapita na mkwepa. Yaani nothing new man. Hapa tunahitaji vitu vipya kila siku. Lazima ujitoe gamba mzee. Lakini mimi binafsi nimeona show imekaa poa kwa sababu nilivyofanya na mwalimu wangu alivyonielekeza ndivyo nilivyoperform.